Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Lucy Kariuki. Nimefurahia kwa wale wanaonitazama katika hii mtandao wa Mother and Child TV. Mungu awabariki sana, na ni matumaini yangu ya kwamba haitakuwa tu ni kunitazama, lakini mtafaidika kwa yale ambayo Mungu atasaidia sisi tukaweze kuongelezwa na neno la Mungu pamoja nanyi. Nawapenda, karibuni. Ujumbe wangu wa mwisho tuliongea na nyinyi, tuliongea kuhusu amani. Kuweka peace everywhere in anybody, regardless the tribe, regardless the color, regardless the poor or riches. Tuliongea kuhusu kuweka amani, na ndiposa tuweze kuendelea na neno moja katika nchi yetu, amani. Bwana wabariki. Asanti sana kwa sababu ya maswali ambayo umeniuliza kwa ile ujumbe wa mwisho. Na ningependa pia leo mtumie nambari iliyo katika screen kuuliza maswali, na atasaidia mwenzako kupata hiyo namba na kuuliza maswali yoyote ambayo inamsumbua katika maisha haya, ni kusaidiana. Bwana awabariki. Kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo ni kuhusu kurudi nyumbani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kuhusu kurudi nyumbani, kuna kuwa na mambo tofauti tofauti. Kwa sababu unaweza ambiwa urudi nyumbani, lakini si nyumbani kwenu. But wakati unaenda nyumbani kwenu, si kama kwa mjomba wako, sio kama kwa jamii, ni kwenu. Despite ulikuwa umefanya nini, despite ulikuwa umeasi kiasi gani, lakini umeamua kurudi nyumbani. Mchana wa leo ninataka kuongeleza mtu kuhusu kumfanyia msiba wake wa kurudi nyumbani ukue rahisi. Na hiyo tutapata katika Biblia. Katika Biblia, kitabu cha Luka 15 kuanzia mstari wa 11. Kunaye mzee mmoja aliyekuwa na wana wawili. Na huyu mzee naamini anaakilisha Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mzee aliyekuwa na wana wawili, mwanawe mmoja alienda nchi ya mbali. Maandiko inatueleza kinagananga, kijana huyu alichukua kila kitu alichokuwa nacho, akaenda akakitumia, na hata hakutumia na njia nzuri. Tunayejua Biblia yangu inaniambia alitumia hizi fedha na uragae, ukahamba, kila aina ya uovu wa dunia hii kijana huu alimpitia. Lakini I thank God for this verse. There is this verse ambaye kijana alifika in a point of I will not eat again from the pit. Sitakula tena maganda ya nguruwe. Nitarudi nyumbani kwa baba yangu. Ninaweza ona huyu kijana vile alikuwa amejasa. Alipomaliza kila kitu, alipochukiwa na kila mtu, aliposimiwa simu. Siku hizi tunatumia teknolojia ya simu za runinga. Wakati hautaki kuongea na mtu ama hautaki mtu akusumbue, kuna pahali unafinya, anaingia blacklist. Kwa stio kwa simu yako, lakini ameingia black list. Nataka nikwambie leo mtazamaji wetu, hakuna black list kwa baba yako. Na huyu baba yako ni nani? Huyu baba yako ni Mungu wako. Huyu mzee anawakilisha baba yetu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa umekula maganda, umekula maganda ya kila aina ya dunia hii. Umefika mwisho wako kwa sababu ya kuwa wasted na dunia. Umenyanyaswa
haswa kwa kila njia, umeenda, umefunga mipaka ya kila aina, lakini umeamua jioni ya leo kurudi nyumbani. Nataka nikuhakikishie, kurudi nyumbani hakuna gharama. When you are coming back to your father, feel good, feel welcomed, praise the Lord, I thank God. Biblia yangu inaniambia huyu mzee alipoona mtoto wake kwa umbali. This is very interesting. Huyu mtoto, huyu kijana hakuwa na baba yake. But funny enough, kijana alikuwa miserable. Alikuwa ametumiwa na dunia. Makahaba walimtumia. Delira walifuna vitu zake zote, walipora wakamaliza. Huyu kijana alikuwa mchafu. Miguu yake, Biblia inasema, hakuwa hata na viatu. Manguo alivaa tabarani. But the beauty of it, praise the Lord. I want to encourage you to go back. Come back to the cross. Come back to your father. No matter what you have done, come back to your father. Coming back, there is no cost. Coming back, there is no questions. Coming back, there is no condemnation. Come back. Come back. Huyu kijana, baba yake alimuona kabla kijana hajaona baba. It is very interesting. Huyu mzee hakuwa ameona huyu mtoto wake kwa muda mrefu. Na mtoto alitoka nyumbani akiwa amejaza nyama. Alitoka nyumbani wallet ikijaa pesa. Alitoka nyumbani na mali. Na wakati wa kurudi alirudi kama mtumwa. Lakini baba hakumchukua kama mtumwa. Baba alimchukua kama mwana. Akasema watumishi wake wachinje ndama, walete pete, walete mavazi, walete viatu, waulete mafuta, ajipake, anuke vizuri, wakule pamoja. Praise the Lord, praise the Lord. Nataka kukuambia wewe ulioko ndani ya baa, usione kama uko bali. Wewe ambaye umenyanyaswa na maisha ya dunia hii, usione kama baba yako atakuwa na kesi na wewe ukirudi nyumbani. You just pack your things and come back. Come back to the Lord. Come back to the cross. There is no cost. There is no questions to the cross. Come back to your father. An amazing thing, when you come back, you will be missed. Because utapata baba yako amekuandalia. Utapata baba yako amekugojea. Utapata baba yako hata hakubuki yeye ulifanya. Atakuandalia chakula mzuri, ukule na yeye, ukunywe na yeye, ufurahie katika kiti cha neema. The title of my message today, it is coming back despite regardless what you have done, what you have seen, what you have done, what you have touched. Come back. Pack your things and come back. And there is no cost of coming back. When you are coming back to your father, you are not going to your uncle's house. Your uncle can ask you so many questions. You go with money, you misuse your money, uliharibu, haukupata bibi, haukupata watoto, hauna chochote, haukupata mashamba, haukujenga plot, umeisha, saa hii umeisha na muna hii, hata umeseeka. Thank God for this kingdom. I thank God for this gospel. Wakati hauna hata meno, diyo unarudi. I tell you, come back to your father. Your father is not your uncle. All those questions, you can hear them. You can hear them from your relative, from your friend, from your adopted. But this biologically, father, our heavenly father in heaven, no question. No question, come back. Please come back. Pack and come back. Leave back your bottles. Leave whatever you see is good. Leave them behind and come back to the cross. In the book of Marko chapter 8 and verses 34, it says, ile yote umeshikilia, wachilia. Umeshikilia nini jioni ya leo? Umeshikilia nini? Unaweza kuwa umeshikilia kama huyu kijana aliyoshikilia.
this wise boy. Do you know? Let me tell you, msikilizaji wa siku ya leo. Kuna watu cheza karata zao vizuri sana. Cheza karata yako mzuri. Huyu kijana alicheza karata vizuri sana. Siku moja akasikia baridi. Siku moja akaumia na jaa. Kama vile unaumia saa hii na baridi na taska. Unaumia saa hii na baridi na ukahaba. Unaumia saa hii na baridi na kunyanyaso. Huyu kijana siku moja akapiga kadi zake vizuri. 1+1=2. 2+2=4. Akasema, I come back to my senses. And I remember, young boys, youth, chesa kadi zako vizuri. Don't be wasted. Don't feel like you are too bad. Don't feel like you have no repair. There is still room in your father's house. There is still room in your father's kingdom. Come back. Come back. Don't be misled again. Don't be misused again. Come back. Come back. Come back. Chesa kadi zako vizuri. Weka mahesabu chini. Come back. An amazing thing. Your father will see you before you see him. Can you please clap for that? Your father will see you before you see him. And he will authorize. Can you please be happy? Can you please rejoice knowing this? When you are coming back in your situation you have now. When you come back, ukirudi nyumbani, hata angalia vile uko. The spared things, the spared gold, the spared good cattle and goats, fat one, will be slaughtered because of you. Come back. Fanya hesabu nzuri. Jichase na namna hii. Pitia hapo Gikomba. Chukua kisati moja wekelea juu. Wewe piga miguu ukisema, I'm nowhere I'm going. I'm going to my father's house. I'm going to my father. I'm going back to the cross. And when I'm going back, there is no question. Hakuna judge wa hiyo kesi. It is you, the son and the father. Nobody else between. Nobody else between you and your God. Go back to your God. Come back to your God. Even right now, if you want to come back to your God, I can pray for you where you are. I can declare the word of God to you where you are. And you come back to the cross. And our God, God will receive you how you are. Atakupokea, atakuosha, atakurasa, atakupatia mavazi, atakupatia chakula, atakuosha. Na zaidi ya yote, atakubadilishia jina. Ulikuwa unaitwa chokora, utaitwa mzee. Utakuwa unaitwa hivi, utaitwa hivi. Kwa sababu ni baba yako. Na baba yako, hakuna mtu atauliza ruhusa. Hakuna. I thank God for this God and this kingdom of God. Because when God wants to do something to somebody, hakuna kesi anaitanaga. Kwa sababu kama angetana kesi, huyu mtoto mpotevu hangerudi nyumbani kwa baba. Hangekubalika. Kesi ingekuwa kubwa sana. But nashukuru Bwana kwa sababu hakuna mtu anainvolve wakati his people coming back to him. Hakuna mtu anainvolve. He has the duty of receiving his people back to the cross. Come back. Please don't look your situation. Maybe right now you don't have anything. You are miserable. Hata siriki shirini ya kwenda mahali unakaa hauna, unaenda mguu. Lakini neno ya Jehova ya siku ya leo inasema, kuja nyumbani, rudi nyumbani, come back. Pack your thing and come back. And don't wait until when you have something to come back with it. No, that is not the criteria of the Bible. The Bible says, when this young man misused anything he has until
nguruwe. Hakuwa amebakiza hata shilingi 10 ya kununua gugu. No! He had nothing. Alikuwa anakula maganda ya nguruwe. Wakati alipiga hesabu zake vizuri, alirudi nyumbani. Na wakati alirudi nyumbani, alipokelewa vizuri sana. Hadi wale wanasoma Biblia wanajua ndugu yake aliyekuwa nyumbani throughout. Yule ambaye hakuharibu vitu zake. Yule ambaye alikuwa mwaminifu sana. Yule ambaye alikuwa anasaidia baba. Yule ambaye alikuwa karibu sana kama Pastor Lucy, ambaye saa yote ako karibu na Biblia, ako karibu na Mungu, saa yote anaomba, saa yote anaongea mambo ya Mungu, akasikia vibaya. Lakini the Bible says the Father acknowledged the second son. The Father acknowledged the presence of his son coming back despite your drunk, despite your prostitute. Don't worry. Remember the Bible says in the Old Testament there was a woman called Rahab. Rahab alikuwa kahaba. Na Rahab, Mungu akajua ya kwamba Rahab ataficha watu wake. Na Biblia inasema wakati Rahab aliokolewa, hakuna kitu ilitajwa ya umalaya wa Rahab, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio alimuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijione wewe ni mwenye dhambi sana. Usijione wewe ndio mbaya sana katika community, katika jamii, katika marafiki. Usijione wewe ni mbaya sana. Pack your things and come back to your father. Hata kama saa hii umechoka kufanya ile inaitwa robbery violence, don't worry, you are going back to your father. You are not going anywhere else. Unaenda back kwa your father. Unaenda kwenye nyumbani. Pack your things and go back to the cross and say to your father, Baba, nimekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Baba atakupokea. Na Baba atakupokea. Na dhambi zako zote sitasamehewa. Na utaendelea ukiwa mtu mzuri na maisha yako itabadilika. Na hautawahi kupuka mateso ile ulipata katika dunia ya dhambi. Katika dunia ile ulikuwa, hautawahi kupuka. Utakumbuka tu mazuri ambayo umeonyeshwa na baba yako uliporudi nyumbani. Karibu nyumbani. Karibu sana. Unangojewa na baba yako urudi nyumbani. Mimi Pastor Lucy ninaamini ya kwamba hiyo pombe unakunywa leo ni ya mwisho. Hiyo sigara ni ya mwisho. Hata hiyo bagi na dawa ni ya mwisho. Unarudi nyumbani kwa baba yako na utapata baba hapo tayari kukupokea katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba hivyo na nimeamini ya kwamba ukirudi uko sawa na mambo yako iko salama salimini. Rudi nyumbani. Na nikimalizia, ningependa kama ungekuwa na shida yoyote, vile utatatua mambo yako katika hali yako ya kurudi nyumbani, tafadhali ukiweza kuwasiliana na mimi kupitia hiyo mtandao ama nambao iliyokuwa katika screen, tutasaidiana. Karibu sana na Bwana awabariki. Nimefurahia sana. Unaweza uliza maswali yote unataka kuuliza. Tumesaidiana na wengi waliokuwa wanaona hali zao ni mbaya sana kama za huyu kijana na wakarudi. Tafadhali wasiliana na sisi na tutakusaidia. Karibu sana nyumbani. Wacheni tuombe. Kama una jambo lolote ambayo ungependa tuombee, tafadhali naomba tuombe pamoja. Nimeomba kwa sababu ya maisha ya wengi walio pale nje. Wengi wanakula maganda ya nguruwe. Wengi wamepotoshwa na yule mwovu shetani na wameweka kwa uoga wa kurudi nyumbani. Asante kwa sababu asubuhi ya leo umenitumia kama chombo ya kuwatia motisha na moyo wa kurudi katika maisha yao ya nyumbani. Warudie maisha ya kiroho. Warudi kwa Mungu wao na Mungu atawasaidia. Baba, naomba kama kuna usitu wowote ukaweze kuisha. Kama kuna kitu ambaye imewafunga, wale wamefungwa na
wasaidie sana wale wagonjwa wakaweza kupona kupitia neno lako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu wetu aliye hai. Nimewabariki wote tunapozidi kuwasiliana kupitia mtandao huu kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tumeomba na kuamini. Amen. Amen.